Bana, kwa jina naitwa Bernard Moshi, ni mzaa Kigoma. Bana, mwaka 2020 tulipata misho ya kwenda Morogoro. Hiyo misho yenyewe ilikuwa ni ya kulima. Tukakubali, tukachukua tatu, mimi na wenzangu. Baada ya kukubali na kupiga misho hiyo, tukakatiwa tiketi ya mkoloni. Tukapewa mkate mmoja, kila mmoja mkate mmoja mmoja wa kula njiani na maji ya bupu. Kuna wanaweza siku tatu ndio kuishi nao mkate huo. Kwa tulivumilia, tukavumilia, tukasafiri siku tatu hizo tuko njiani. Siku ya nne ndio tukafika Morogoro mjini pale. Kufika pale tukapokelewa na mtu ambaye alikuwa ameagizwa aje faje kutupokea. Baada ya kidogo pale tukatumia safari ambayo tulitoka pale Morogoro mjini mpaka sehemu ya kwenda shamba. Tulianza safari saa 11 jioni. Tulifika shamba saa 6 usiku. Na hiyo tunaanza kutembea kwa mguu, tunatembea na bodaboda. Tuko njiani tunapishana na fisi tu. Kama ya jamaa tupeleka wapi? Akasema dogo tulieni huko ndio shamba, tunaenda shamba. Nikamwambia hata kuna watu kweli, akaniambia dogo kuwa mvumilivu wewe twende. Kufika kule bwana tukakuta kweli. Tukafika saa hiyo saa 6. Kuta wameandaa msosi, kuna kaya kijiji fulani kule watu wanaishi. Msosi huo maji yenyewe tulio kunywa ni maji ambayo yani ukiweka kwenye kikombe hauoni ndani. Yaani ndani ya maji. Maji sio meupe, ni maji wanaitaga sanza, waluguru wanaitaga hiyo. Basi nikamwambia baba mimi niko sio nipa maji ya machafu, akanambia hamna dogo kwa maji ya kunywa huko. Da. Nikasema kweli baba, tutaweza kweli kuishi? Akasema dogo dio kwenye uvumilivu. Kwani wangapi wanakuja kufanya kazi na wanakunywa maji wana wanaishi. Basi kwa uvumilivu tukakaa siku tatu kwa msingi bosi akaja. Sheti moja ya sisi kulima ilikuwa tulitakiwa tulime heka na heka nane watu wawili. Mimi ndio jalia tukapima vile heka tukalima. Sasa ugumu wa kule wewe wa kulima vile heka ilikuwa ni changamoto sana kwa sababu jua lilikuwa kali. Tujitahidi tukalima heka moja na nusu. Futa ukakauka. Ulipokauka bosi akasema nitatakiwa mrudie tena mwanze mlima na mpande upya. Ah, huku tumeshachoka. Lakini Mungu sasa simani. Mungu tukua imani, kazi kila kazi lazima ombe Mungu. Tufanya kazi heka tisa na nusu, Mungu akaja wetu kazimaliza. Ila zilikuwa changamoto sana kwa sababu pakwenda tu kusaga unaenda saa 2 asubuhi unafika kule saa 9 na kule ukuta foleni kubwa sana. Unafika ndani ya msitu unakuwa na fisi mbwa mtu usiku mkiwa huu tu na sehemu tuko naishi tukua sio kama tunalala ndani. Kwa kuna mti mkubwa huo, mti na matawi makubwa, kwa hiyo yale matawi unafunga kamba katikati ndio kitanda juu kwa sababu unakwepa wanyama, na chini umeweka moto sababu fisi walikuwa wanasogea pale, wanajua kama watu wanachoma nyama. Tuliishi na dogo yangu tukavumilia safi, lakini maisha tuliyopitia makubwa magumu sana. Kuna siku nakumbuka mvua ilitukuta mashineni saa 6 usiku, mangu mashine kule haizimi. Ya haya ya saba ya shine na saba kwa sababu watu ni wengi, watu watoka mbali. Mvua ilinyesha kubwa sana na kuvuka huo mto lazima uvuke ufike ni wapi nyumbani. Baada ya kidogo ile mvua ile ikikatika, ila sasa kuvuka pale kwa hiyo maji yalikuwa ni mengi, afu ni saa 8 usiku. Hapo tumetoka mbali na ule kichwani na dogo langu tumeteseka. Unaona? Dogo langu akajitahidi akataka kuruka ila akadondoka kwenye ile maji. Hapo tupo wawili, Mungu msaada. Ule dogo aliona na maji ndio kidogo, lakini alikutana na mtu akaushika ule mti ndio msaidia mimi kumvuta. Kukwe tumeteseka, maisha ya changamoto. Baada ya hapo, tukavuka mtu, tukaenda nyumbani. Tukaenda nyumbani kule, lakini changamoto zikawa ni bosi, akawa anakuja shamba kukagua mashamba. Alikuta mjalima ni matusi. Unga, sheria kule, mkataba jinsi unavyosema, ukitaka mafuta, unakata mshahara. Kwa sisi mboga yetu ilikuwa ni msusa na mchicha tu, nilikuwa mboga yetu. Na nazi, nazi kivunja ukiikuna kwa ukiwa mjini lazima kamue, yale machicha tupe pembeni
iunge maji yake, ila sisi mchicha na ile machicha yale na dagaa nilikuwa nachanganya ndio mafuta yale mchicha na mboga, na tulikuwa tunakula na siku zinaishi. Tukalima gunia 9.5. Bosi akaja akasemaje, madogo mmelima kweli, lakini sasa hii kazi imeharibu. Maki kipindi ufuta una maua aita visa vingi sana, visa vingi sana, mpaka ya kukatisha sita mali tuondoke tumwachie mali abaki anafaidi. Lakini sisi tulikaza, mara anakwambia kakati ule ufuta ule unaenda kuukata bila kubadilikia kwamba umekata ufuta ambao hujakomaa. Katika kakuagiza mwenyewe ugali, sikufichi tuliteseka, ugali wenyewe maji yenyewe kunapikia ugali kama udongo, yaani maji yenyewe machafu, maji mpaka mvua ikinyesha tulikuwa tunaenda mtaani jangwani, maji masafa yanayopita tunachota ndio maji ya kusongea ugali, ila maji ya kunywa tunachuma kwenye kisima. Kisima hiki kikauka hiki tunachimba kingine kabla ya maji hajakauka, ili tupate maji ya faida ya kutumia na kuishi. Kwa kweli tumepita changamoto nyingi sana. Baada ya hapo bosi tukamaliza, bosi akauza mali. Alipouza mali akatoroka usiku saa 6. Sisi tumelala, tukaanza kuhangaika kuteseka, tunaenda wapi? Bosi katoka na hela bosi katelekeza polini. Basi tabiri tukapiga simu nyumbani kuomba msaada, bado kuomba msaada nyumbani huko ndio akatumia hela. Lakini nyumbani sio kweli, kitoje kufanya, alimfanyia kitu kibaya na yeye kwa kweli yeye alifanya kitu kibaya. Wao tumelima kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 3 tunalima, kwa sababu sheti ya mkataba ule yatakuwa ni eka 4 eka 8 eka 4 watu wawili kwa wili, yatakuwa ni eka 8 tuile eka 8 hizo unazilima, unazipalilia, unazivuna mpaka aije naenda kuipa hela yako. Kifupi, kazi ilikuwa na changamoto nyingi sana. Yule bosi akauza mali akakimbia. Alipokimbia sikusema kwa nyumbani sisi. Kwangu kwa yule dogo ambaye ni rafiki yangu na mimi walikaa kikao nyumbani, wakamfanya kitu kibaya. Kwa hiyo alimuuliza mguu kuanzia hapa mpaka hapa. Mguu uliungua. Na sharti kupona mpaka arudishe hela. Ajitahidi kuzunguka kwa kila mganga aliyemjua. Lakini akawa anaambia yana mganga ukweli, kwa mganga ukweli kwamba bwana ulizulumu, kalipe hela ndio utakaa sawa. Mganga mwongo alikuwa anamlia yeye anajaribu damu sio ili andie kwa hela zake. Jamaa ameteseka, ameteseka, kama nipigia simu wadogo, sisi kwa tukiona sehemu atambia yeye ndio amefanya. Mimi nikaa mkataa, naambia bwana sasa hajafanya bwana, asema ni yeye. Sasa tabidi ampigie dalali aliyemtafuta sisi, e bwana, wao tu ni wazulumu, ila kitukio leo mtokea mwili hapa, mimi sasa ni mgonjwa, haja hili lina sasa inaelekea mwezi mzima linauma, yani linauma mpaka sasa hivi kupona siponi bila kwa pera yao. Akaambia ah, umejichanganya, hebu rudishie hao wale madogo, rudishie hao utapona. Kweli wakafunga safari, hawapaji nyumbani, waacha mimi, ila kwa shida yuko nao mpaka afike. Wakasafiri, ila kontena walimweka kwenye mzigo kule, kwa sababu alikuwa anatoa harufu kuna kile kilifika hapo kwa toa hizo, hawezi kukaa na watu. Akamwa kwenye mizigo kule, wakaja mpaka nyumbani. Fika pale nyumbani, akamwambia wewe ni ile wazimu watoto wetu, kazi walifanya au kufanya kazi walifanya, sasa imewezaje mwanza kwa dhulumu? Ah, mimi naona nilikuwa na ndoto zangu za zile hela, nilitaka ni wazimu ili nikafanikisha lengo langu. Akamwambia lengo lako ambao la kulima ifikisha, ila lengo lao kwa hela hiyo hapo kufikisha lengo lako, kwa maana ilikuwa nia ya kufanya kitu kibaya. Si kweli? Kweli pale nyumbani kule walitoa milioni 5 za kumponyesha huyo jamaa, kwa sababu alikuwa mbado, kwa sababu kipindi mzalima kwa kishia au mimi ni mkweli na ni wa ama cha kunifanya. Sisi kama mwambia brother, kama ushazoea kuzulumu, sisi ndio mwisho. Sisi hili zulumu, sisi tumeaga blaza. Sio tunaishi kwenye pori. Vijana angapo wanakuja na kimbia kwenye pori, lakini sisi tumevumia. Kwa sababu tunajua sio uwezo wa nyumbani unatosha. Kweli walimshika baada kwa sababu zile hela. Walimshika bibi bangu alitoka nje akamkabidhia dawa, akamshika mguu. Hapo mshika mguu pale pale mguu kakauka. Jamaa kawa mzima. Baada ya hapo mimi niko Mwanza huko.
nilikuja Mwanza, lakini Mwanza nilipofika ninaza wiki moja, kuna ajali moja ilitokea, ajali kubwa sana ambayo mpaka Mama Samia alijua, mpaka toa kauli kwamba zile taa zitolewe nyakati sokoni. Ilikuwa saa moja asubuhi, niko na dereva wangu, tumeamka mimi nikamwambia dereva, bana leo nimesikia vibaya, twende kazini. Akanambia dogo, twende kazini. Kama bado nasikia vibaya, tukafosi kwenda kazini. Hiyo saa moja asubuhi tumefika pale bango, gari kubwa la tofali ikawa na overtake na sisi na overtake. Tumefika mpaka National, kuna libango pembeni pale ikapaki. Ilipo paki pale kama dakika tano hivi tumekaa kwenye zile taa na subiri taa zituruhusu, nikaja gari ya speli breki leli nimebeba matofali mpaka juu. Ilikuwa mwezi wa 12 tarehe moja saa moja asubuhi. Mimi ndio kwanza kupiga kwenye ile gari, gari ilikuwa imebeba tofali. Ilipiga Mungu alivyojalia, kwa watu walipoteza maisha, bahati mbaya Mungu amewachukua, ila mimi nilifanikiwa kupona na dereva wangu. Ila ilikuwa ni ajali kubwa sana ambayo iliweza kuhuzunisha watu. Ajali hiyo ilitokea, mama mmoja akawa anatoa damu. Hizo damu hizo sikujua alikuwa anazipeleka wapi, kwa maana yake maki sinajua, kila mmoja anaishi kwenye maisha anayojua yeye, na kila mmoja anaishi kwa imani yake anayojua yeye. Hiyo ajali hiyo dereva wangu alinitafuta kwenye maiti, akajua mimi nimekufa kwa sababu ya ajali hiyo. Ilikuwa ni kubwa sana, yeye alifanikiwa kutoka. Ila mimi nilikuwa mwisho kutoka kwenye ajali. Gari ilidumivita mara tatu, huko nilalia mimi, ikasema kuwa kwenda mbele, ikasema kwenda mbele, ikaanza kutana na gari kubwa ndogo mbuko inapanda hivi juu, ikaipiga ikazunguka ila mara tatu ikangaika kutoka. Kwa hiyo ajali hiyo ilikuwa watu wengi sana. Ile ajali ilikuwa ya kusimua sana. Ile ajali kwa mimi, na baada ya hapo watu wakachangisha hela kwamba mimi nimekufa. Kweli kwa jinsi umoja badala tulio nao, walichanga watu hela kwa jina langu mimi, na pia bila yuko na kuwasikia mimi nimekufa, walitoa hela kwamba bana nitanua jeneza. Ila baada ya wiki mimi nikaonekana mtaani, watu wakasema ndugu, kwa tumechanga hela watu wengine tumekufa. Upo hai? Nikasema mimi niko hai, sikufa, nilitoka mzima. Una takovu? Sina takovu. Baada hapo mwezi mmoja ukaisha, yakutana nyingine ajali ambayo niko na abuyu Mwanza. Hiyo ajali nilitoka Makoroboi naingia njia kwenda Nyasaka, ikaja hisi ya bongwa imefeli breki, ikanyonga mlango wangu mimi, lakini kama Mungu kuniepusha, dereva alifika mbele kidogo tu, ile gari ilipiga kwanza mlango unapofunguka mimi, ilinikwepa mimi, ilipiga kwanza mlango unapofunguka mimi, kama huko nyuma huko. Walikufa wawili, wa mbele alizimia baada ya kupata ile ajali ya kusukuma, kapata ajali nyingine ya pili. Mungu akanyaya mimi nikapona. Oh, mimi nimepitia mitakasi mingi sana ya maisha, na bado niko natafuta maisha, sijajua huko mbele kitakacho kwenda kunikuta. Yangu ndio huo, na simu yangu ndio hiyo. Naitwa Bernard Moshi, niko Mwanza.